E bwana, dalali wa taifa, leo niko Kigamboni Kibada kwa Mkorea hapa. Nina eneo hili hapa zuri kabisa, eneo la ukubwa wa square meter 2000 almost na 500 hivi. Ile eneo bwana liko mita chache sana kutoka barabara ya lami. Kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa kuna mita kama 50. Unakuwa umekwisha kufika kwenye ile eneo. 50 ama chini ya 50, ina maana ni nusu ya kilomita moja. Unakuwa umekwisha kufika kwenye ile eneo. Eneo liko mtaa kishua sana kama unavyoona. Majirani wamejenga kama unavyoona, mitaani ya kibabe mno, umeona? Mtaa imejengeka. Paka gorofa zipo. Eneo hili hapa lina la fence pande tatu. Upande wa mbele tu ndo hauna fence. Kwa bei ya shilingi milioni 200 unajipatia ile eneo lilopo Kigamboni Kibada kwa Mkorea. Karibu kabisa na barabara ya lami. Hapa nilipo naweza kusikia mingurumo ya magari kutoka kwenye ile eneo. Karibu sana ujipatie ile eneo. Jamani, Kigamboni kitu kinacholipa ni apartment. Eneo linafaa sana kwa apartment, lakini either unataka kuweka mansion yako hapa, unaweza ukaja ukaweka mansion yako maeneo haya hapa. Karibu sana ujipatie ile eneo lililonyooka mno. Mno, mno, mno jamani. Eneo ni tamu sana. Kwa bei shilingi milioni 200 tu unajipatia ile eneo Kigamboni Kibada kwa Mkorea. Karibuni.